Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Wewe! Huu si wakati wa kulaumiana. Mtaniua mimi mbona? Nani? Akuwe nani? Utajiua wewe mwenyewe kwa tamaa za mali. Fuata maneno nilokuambia, sio maneno mengine kufunyukwa. Lakini mzee kitanda kizae haramu. Unasemaje wapanya msafe? Nimekusikia baba mwenye nyumba wanasema kwamba nisifunguliwe mlango. Ninakusikia. Naanzaje kwenda usoni nikamwambia Alex mimi ndo nimemuua mdogo wako. Uhuru na gharama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.